Marekani zile mbinu tofauti walivyokuwa wanafunza wale nini ndio kaliwazia la ama ni mfumko tu wa kwenda na digitali. Hata si mfumko, ni jambo ambalo niliozea kwa muda mrefu sana nilifikiria hivi. Unajua mimi nilipokuwa kijana rika lako hivi rika la miaka 4 iliyopita mingi sana miaka 4 mitatu iliyopita nilikuwa mwanamuziki kama yangu nilikuwa mwanamuziki wa bendi Radio 47 ni audio visual najua watu wanakuona alikuja yule dada akaniambia anaweka picha vizuri kama hapo wewe unasema ulipokuwa msanii kijana nilikuwa mwanamuziki nilikuwa napiga na bendi hata karo zangu ndio maana Kenya umetembea yote. Karo yangu ile nilikuwa nalipa chuo kikuu nikisoma shahada ya kwanza ya pili nilikuwa natoa kwenye muziki. Na naimba usiku mzima. Wakati marehemu Shiwani ndio asubuhi na ikifika Jumatatu naenda na nawekeza pale kwenye akaunti ya chuo. Na hata wakati unamaliza uzamili hata uzamili nilienda pale wakati napoandika tasnifu ndio kaacha muziki. Nikaacha kwanza ndio sasa mambo maana ni sasa nikalie chini niandike sasa kwa alafu pia nilikuwa nataka tu nifike hapo inifikishe iliponifikisha lakini sasa ukisikia guitars zikipigwa ngoma mama nasikia machozi yanatoka hasa nikafikiria nikakaa nikafikiria naweza kutunga muziki naweza kutunga nyimbo kwa nini kae tu hivi nimekaa tu yani nimekaa hasa mwenzangu mmoja akanifuata akaniambia si tu tuchape rumba tuweke huko YouTube nikaona unajua sasa kuna sheria zile za mziki. Kazi inalingana na kazi ambayo unafanya mwalimu atasema hapa. Kuna kazi ambayo unafanya kuna vitu fulani ambavyo ukivifanya utaonekana huyu haendani na yani unaonekana hapo unanengua kiuno hivyo wanafunzi wako wanakuja hapo unanengua kiuno kwenye jukwaa unajifungia kwenye chupa kwenye nitaka kurekodi tuweke kwenye jukwaani tuweke kwenye YouTube tuwe tunachapa na mnaenda una mask tu alafu hasa mimi katika hayo mambo yote nikafikiria lazima ni hasa ndio nikasemaje nikakusanya vitu kutoka mambo ambayo nimepitia kutoka nilizaliwe elimu yangu niliyosoma Kiswahili muziki ushairi nikakusanya yote ndio nikasema acha twende alafu mimi napenda nyimbo za watoto sana nakumbuka kuna wakati naweza kukaa tu nyumbani hivi hata watoto wangu wanachushwa mimi naweka runinga na naweka nyimbo za watoto na nimetulia tu hapo natazama hasa nikasema tu acha twende nyimbo za watoto sasa uombo ya muziki yatoke hapo ndio nikaa hivyo ndio nilianzisha tu wazo zuri sana ilo la daktari Hamisi Omari Babusa tunaye studio.